yote uone itakachotokea. Nimekuambia chukua pembe za kondoo. Tena sio majike, waume. Wewe unabeba pembe ya mbuzi. Au ya jike. Hizi mko. Mungu hataki mtu akosee. Sasa wangejichanganya makuhani wakabeba kondoo za pembe za mbuzi. Ingekuwa moto kwa. Mbele ya hilo sanduku. Mbele ya hilo sanduku. Na siku ya saba mtazunguka mji mara saba. Na siku ya saba, yani mnaanza Jumatatu mnazunguka mara moja mnaenda kukaa. Hiyo imepita. Kesho mnaamka mtindo ule ule mnaenda kukaa. Amen. Na zile tarumbeta zile ndio mtu mtafanya. Mungu anawaambia mpige, angetokea moja akaipiga. Ingekuwa kwa. Wewe mkaja kwambia fanya kitu unataka ufanye. Wewe subiri Mungu aseme na wewe. Amen. Wao wakazunguka mara ya kwanza wakakaa. Hawajui kitakachoenda na tarumbeta zao. Hapo wamekuwa ni watumishi wa leo. Nafikiri wangezipiga mapema.